Ebana ni moja kati ya mchezo wa kibabe sana, mchezo wa kukatana shoka, mchezo ukiwa makutanisha vigogo wa timu mbili tofauti. Ni mchezo wa ligi kuu soka ya Tanzania bara kwa msimu wa 2022-23 kutokea kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam kati ya Simba Sports Club zidi ya Ihefu FC. Ni moja kati ya mechi za kibabe sana ambapo leo hii Simba Sports Club anachitaji ni kuweza kufanikiwa kupata ushindi na si kingine kwa sababu alama tatu muhimu sana kwao. Hii basi mjoko moja Ihefu FC naon hivyo hivyo wanachitaji ni kuweza kupata ushindi na si kingine. Alama tatu ni muhimu sana. Je, ni kipi hasa kitakachoweza kutokea kwenye mchezo wa leo ama kwenye mechi ya leo kati ya Simba Sports Club? Ni moja kati ya timu ambazo tumeweza kushuhudia alitoka kujeruhiwa. Leo hii wanachitaji ni kuweza kuhakikisha kwamba wanapata matokeo mazuri ili kuweza kujiweka kwenye nafasi ambayo iliyo mzuri zaidi. Je, Simba watafanikiwa kushinda kwenye mechi ya leo zidi ya Ihefu? Tusemea kwamba dakika 90 ndio muamuzi wa mchezo wa leo, na kama watafanikiwa kushinda basi moja kwa moja itafanya waweze kutimiza takribani alama 21 kwenye michezo 10 ambayo waliofanikiwa kuicheza. Na hii basi moja kwa moja tuseme kwamba dakika 90 ndio muamuzi wa mchezo wa leo. Lakini pia kwa Ihefu FC na hivyo hivyo wanachitaji ni kuweza kupata ushindi, na kama watafanikiwa kushinda mechi leo watafikisha alama takribani 8 na kuweza kujiweka kwenye nafasi ambayo ile mzuri, ambapo hadi hivi sasa wakiwa wapo na michezo 9 leo hii ni mechi ya 10. Kikubwa tuweze kusubiria dakika 90 ndio muamuzi wa mchezo wa leo wa ligi kuu soka ya Tanzania bara kati ya Simba zidi ya Ihefu FC. Asanteni kwa harini bye. Kibu Online TV ni chaguo la wengi.